Mbunge webunge ya Kitutu Chache South Anton Kibagendi nige mambili tukolia lera wabu shilingi milioni ya munuguteye mogu chia sebi mbe awe tira asi kiganja kia UWEZO FUND unenchire moyo sirobo nchole buwabo wakua na ekere kio nigobo igo aralia uchia korobelia okoina nua kwa megelio uchia asaba buwatane bibi mbe awo nonjena boni igo anyara kwa kagu talera chiskuru awo imebunge yo asa nyara kwa gakora lia imerobelio ya magendere rom Eric Maube na Mange Mbunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi nigo acha kiumurobelio ubo kwena na wechi cheki uchia sibi mbe awo wetira asike ganchakiri yake UWEZO FUND ase bunge yo muroberio wabere gotrine asike kemi ya ketane tatu ya etire miaka mingine hakuja kuwa na UWEZO FUND. Lakini, nimesema we have to revive it, we have to improve the way inakuwa distributed. Ukwana sesikuru ya sekondari ya Riotero, Kibagendi nigobono alire ira yogo chekubika ama igelio yogo chasibi mbe au, ili yogo chekwe kinia asobu onchilele buwabo. Iko training zingine ambazo tutafanya hivi karibuni. Nitaomba leaders wa hizi groups zetu na zingine zote, hiyo training ambayo itafanya itakuwa ni training ya all groups, si zile zinapata UWEZO FUND pekee. All groups zitakuja kufunzwa mambo ya entrepreneurship. Ukwanira igoro ye morobero wechi basari uyo nyarako bagokwera samatuka bwangoiga nigate bibuna boroko bonsi bari banyatuka bakwirikia niko banyora ugusira nabo igo bari batanyora kubwatika no bututuka no banyatuka bwo kwene kigwa igo barachi kurigirirwa ase wiki yiga naona tumejaribu tumepea kila mtu ambaye aliweka application wala hawajakuwa makosa ilikuwa kidogo next week tena tunatoa sio chama next week tunatoa checks za wale ambao walichelewa kidogo sababu ya jambo moja ama lingine wajana boni go asegetira abantu okuremere mu asobwamo asebo igalire ira yo guca ko ine kya bunango ikirani yare merobero aho ya magendera kuri wase ebunge yo tuyane tuweze kufanya kazi pamoja vile mmesikia barabara zetu tunajaribu through committee yangu iki simamiwa na yule ambaye anaitwa Alphonse ambaye ni chairman wa CDF na pia hapo kwa Kenya wanatusaidia kuensure priority roads tumezitengeza tumezirehabilitate gatia bali abanya rugusiro ko igandi go batabisomo go kobo asibate birubono ni go barachi ko igendelia asinga na yobonchoriria hii pesa sio nyingi na ni pesa nzuri ambayo itatusaidia kujiendeleza sisi sasa hivi tutegemea kwa boda tukiani sasa hivi tuko na sako lakini stage yetu iko na kioski ambayo ni tunauza spares za motorbike. Kijana boni gakoreta harasi chisukuru awa asanyari kwa baga kuigura emero virio awa ya magendero. Asibono awa alimu awa nene na boigo wabu watani awa bichisemi watanya rikoba bako bisa omogo kovo. Wakandi mbiyamono na andi mbiyamono asu mwishimi wa Kibagendi. Kunyalile kutokonya asu kutuagachira chichu uchabana banyaruka. Chita ringe se skuru ya simi ya kemenge. Abana baliko genda simi chiyaba. Nipaki skuru ya ruwa tambe. Ya ringe skuru lakini wadira si chichira chumbo chonyesuwa kurega ato skuanyire. Tuwele mbiyamono. Kama shule tunafurahia sana tukio la leo ambalo tumeweza kumuona mbunge wetu mheshimiwa Anthony Kibagendi kuja kutufungulia madarasa matatu ambayo yamejengwa upya kwa kutumia fedha ambazo zimegharamiwa na CDF. Kuripoti Dieta TV, Johnny Gonkoro kwa Eric Maube.